Moja kwa moja kutokea Sam TV, hujambo na karibu. Mbunge aliyechaguliwa kuelekea kwa bunge la Jumuiya Afrika Mashariki kupitia kwa mrengo wa Azimio Moja wa Kenya chini ya chama chake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee, ambaye ni Bwana Kanini Kega, wamemvisha naibu rais Rigathi Gachagua taji ya kuwa msemaji wa Mlima Kenya baada ya Uhuru Kenyatta kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa hapa nchini. Akizungumza siku ya Jumatano upande wa Nyeri, Bwana Kanini Kega alificho kwamba wameamua kumchagua Bwana Rigathi Gachagua kutokana na juhudi zake za kujaribu kuleta jamii ya Gikuyu pamoja, ambayo ni tajiri kwa upande wa kura hapa nchini. Gachagua alifanya poa sana kwa upande wa kuleta pamoja jamii ya Mlima Kenya. Yeye ndiye kiongozi wa kipekee mwenye cheo kikubwa kutoka Mlima Kenya. Tunapaswa kila mmoja wetu kuwa nyuma yake atupe mwelekeo, Kanini Kega aliweza kusungumza. Nachukua fursa hii na kuweza kumshukuru Bwana Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliona kwamba eneo letu la Mlima Kenya huenda likaweza kukosa nafasi katika Bunge la Afrika Mashariki, na kuamua kuweka tofauti za kisiasa kando na kuwaomba wabunge wa Mlima Kenya, aso wabunge wa Kenya Kwanza, kunipigia kura mimi mwana Jubilee na nikapita. Asante kwa kuunganisha jamii yetu, Kanini Kega aliongezea. Aliyekuwa mbunge wa Nyeri Town Bwana Ngunjiri wa Mbogo hapo mwanzo alikuwa amedokeza kwamba Bwana Gachagua ameanza kuvaa viatu vyake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuwa msemaji wa eneo hilo, kwa kwanza kuomba wabunge wa Mlima Kenya kutema chaguo la Rais William Samoei Ruto na kuweza kumchagua Bwana Kanini Kega kuelekea kwa Bunge la Afrika Mashariki. Gachagua ndiye kigogo mkuu ambaye tuko naye kwa sasa kwenye serikali ya Rais William Samoei Ruto kutoka Mlima Kenya. Hiyo pekee inatosha kumweka kwenye njia ya kumuunga mkono kuwa msemaji wetu wa Mlima Kenya, aliweza kusema Bwana Ngunjiri wa Mbogo, ambaye alibaki kuwa mwaminivu kwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye chama chake cha Jubilee katika uchaguzi uliokamilika, uchaguzi wa Agosti 9. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameanzisha kampeni kali Mlima Kenya ya kuhakikisha amewaleta viongozi wote kutoka eneo hilo pamoja na kuweza kuzungumza kwa sauti moja ili kuweza kumrithi Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, kitu ambacho kimeonekana huenda Gachagua akaunda chama chake cha kutetea maslahi ya wana Mlima Kenya. Katika siku chache ambazo zimeweza kupita, Naibu Rais amekuwa akipita vichorochoro vyake Uhuru Kenyatta mlimani kwa kuunda mikutano kadhaa akijaribu kuwinda viongozi wakuu wa Uhuru Kenyatta ili kujaribu kuziba tofauti za kisiasa zilizoundwa naye Kenyatta kipindi cha uchaguzi uliopita. Ni kweli anataka kuwa msemaji. Hizo mbio zake zinaweza onyesha kila kitu ambacho Gachagua anataka kufanya. Ni mtu ambaye hawezi akaacha nafasi imtoke mdomoni, aswa kiona imeweza kujileta. Mhadhiri wa chuo kikuu pamoja na mchambuzi wa siasa hapa nchini ambaye ni Herman Manyora aliweza kuhoji. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi. Langu jina nafahamika kama Ezra wa Sam TV.